Pale unapotoka kujifungua, inatakiwa ndani ya miezi 3 mtoto awe amekaza shingo vizuri. Lakini unakuta mtoto wako amefika miezi 3, amefika miezi 5 mpaka 6 mtoto shingo haikazi. Hiyo ni dalili moja wapo ya mtindio wa ubongo. Lakini watoto wengine wanapata ile changamoto ya kuongezeka kwa kichwa. Unaweza kusema kama mtoto mwenye kichwa kikubwa, kumbe ni changamoto ya mtindio wa ubongo. Lakini dalili nyingine atakuonyesha huyu mtoto kulia mara kwa mara, mtoto anakuwa analia mara kwa mara. Na inapofika ile hatua ya ukuaji wake, yani ya kukaa chini, huyu mtoto anakuwa hakai kwa wakati. Na kuna watoto wengine unakuta wamekaa lakini wanakalia mgongo. Yani hawezi kukaa kama watoto wenzake anakalia mgongo. Hiyo ni dalili ya mtindio wa ubongo. Lakini pia misuli kuwa legevu, yani misuli inakuwa haikakamai, inakuwa legevu. Unaweza kumshika unakuta tu inaenda hivi. Huyu mtoto ana dalili zote za mtindio wa ubongo. Kwa hiyo vizuri zaidi ukamleta kituoni kwetu kwa ajili ya kumfanyia uchunguzi ili kumwanzishia matibabu. Na kituo kipo wapi sasa? Kituo chetu kipo Ilala Boma, jengo la Mwalimu Ausi. Lakini changamoto nyingine ambayo inasumbua sana watoto ni kuchukia kula. Au watoto wengine pale wanaponyonya kuchukia ziwa. Hii changamoto imekuwa inasumbua sana watoto. Unaifanyaje sasa? Iko hivi, tunaongea na mama mjamzito ambaye unatarajia kwenda kuwa na mtoto. Kwanza cha kwanza kabisa, hakikisha unafuata ushauri wa wataalamu wa afya, hasa kliniki unapoanza. Na cha pili, unaporudi nyumbani, mtoto wako ndani ya miezi 6, yani akiwa chini ya miezi 6, utakiwi kumwandishia kitu chochote cha ziada. Tunaposema utakiwi kumwandishia kitu chochote, wamama wanaaminigi kwamba watoto wanazaliwa na njaa. Sasa nataka nikwambie wewe mama, hiki kitu sio kweli. Kwa sababu mtoto wako anapokuwa tumboni, anakula kwa kutumia kondo lako wewe, yani chakula kinapitishwa na kinamfikia mtoto.